Rais William Ruto amesema kuwa serikali haitaruhusu maafisa wafisadi katika mahakama humu nchini ambao hupokea hongo kutoka kwa baadhi ya viongozi ili kupinga na kulemaza mipango ya serikali. Vile vile rais pamoja na naibu wake Rigathi Gachagua wametaka upinzani kuepuka vitisho vya maandamano, huku wakikumbatia kuwa maandamano si suluhu la kuimarisha taifa, japo rais amesema hatishwi na maandamano. Kadhalika naibu wa rais ameapa kuwa serikali haitaruhusu kuchipuka kwa mungiki na makundi haramu siku za baadaye, baada ya kutibuliwa kwa mkutano wa aliyekuwa kiongozi wa mungiki Maina Njenga. Viongozi hawa walizungumza katika eneo la Nyabeni, kaunti ya Nyandarua, walipohudhuria mazishi ya Michael Maigo Waweru ambaye ni babake seneta wa kaunti hiyo John Methu.